Haya ndugu wananchi wenzangu au wana Afrika Mashariki wenzangu, manake nafikiri leo ningependa kuzungumzia swala haya ni Magosa Rai merudi tena ulingoni kwa mara nyingine, tukiwa na masuala mbalimbali ya kuzungumzia kama desturi. Kuna upepo kidogo, natumaini nitakuwa nasikika vizuri, niko nje. Ndugu zangu wa Afrika Mashariki, Afrika ya Mashariki, leo na ujumbe wenu. Hii inahusiana na nchi 3 za Afrika ya Mashariki: Tanzania, Kenya na Uganda. Huu ni wito kwa wahusika wa nchi hizi 3 za Tanzania, Kenya na Uganda. Ningependa kuzungumzia swala la majina ya kikoloni. Majina ya kikoloni ni tatizo kubwa sana katika ukanda wetu, katika Afrika nzima kwa ujumla, lakini tunazungumzia ukanda wetu leo, hasa katika hizo nchi 3. Leo nitazungumzia nchi 3 kwa sababu hii issue hii inazihusu nchi 3. Kwa kifupi twende direct kwenye issue nataka kuzungumzia. Leo nataka kuzungumzia ziwa letu maarufu kabisa, ziwa kubwa duniani, ziwa la Nyanza, ambayo wao wamelibatiza na kuliita ziwa Victoria, yani Lake Victoria au ziwa Victoria, lakini kwa sisi wa Tanzania tunaliita ziwa Nyanza au Lake Nyanza. Ukienda Uganda nafikiri wanaliita Lake Barege au sijui nini, wana jina lao nao. Ukienda Kenya nao wanaita sijui Lake nini, nafikiri wana jina lao, ambalo ndio majina ya kiasili, ya kienyeji. Lakini kama ijulikanavyo, tulikuwa chini ya utawala wa mkoloni miaka 60 iliyopita. Wakoloni walibatiza majina yao haya maziwa, wakaliita ziwa Victoria. Huyu Victoria alikuwa ni malkia mmoja wa falme ya Kiingereza, the British Empire, miaka hiyo ya 1800 nafikiri au 1700, 1000 na kuendelea huko. Wala si muhimu kwangu mimi kuyajua mambo ya mkoloni. Ninachotaka kuzungumzia tu ni kwamba lile ziwa, kuanzia sasa, ndugu wahusika, tafadhalini sana, wahusika wote wa nchi hizi 3, Tanzania, Kenya na Uganda, naomba sana swala hili tulizingatie kwa umakini. Tubadilishe majina haya ya kikoloni katika vitu vyetu vingi tu, vitu vingi sana ambavyo bado vimebeba majina ya kikoloni, ambayo ni swala halipendezi kabisa, ni aibu kubwa sana kwa dunia nzima. Sasa bwana, mimi mapendekezo yangu ni kwamba kuanzia sasa lile ziwa linaloitwa Victoria tunalibadilisha jina na litakuwa linaitwa Lake Haile Selassie. Lake Haile Selassie au ziwa Haile Selassie. Nafikiri kila mtu anamfahamu Haile Selassie. Alikuwa ni mfalme wa Ethiopia ambaye ni mtu muhimu sana katika bara la Afrika, kupita watu wote, kupita kiongozi mwingine yote yule. Huyu Haile Selassie ambaye anadharauliwa sana, amepakwa matope kwa wingi sana na nia mbaya na wakoloni na watu wasiopenda maendeleo. Sasa mapendekezo yangu ni kwamba tutaliita Haile Selassie, Lake Haile Selassie au ziwa Haile Selassie, kwa sababu ya
hatuwezi kulipa jina lingine, hatuwezi kulipa jina la Kitanzania, hatuwezi kulipa jina la Kikenya, hatuwezi kulipa jina la Kiganda. Litaleta migogoro, ndio kawaida yetu sisi kila mtu atasema tukilita ziwa Nyerere, watasema Waganda watasema tukiita ziwa kwa mfano Idi Amin au Museveni, vyovyote tutakavyotaka Kabaka, tukiita ziwa Kenyatta, tukiita ziwa nini, kila mtu atapiga kelele zake. Sasa kwa sababu hiyo basi mimi napendekeza kwamba ziwa lile lipewe heshima ya Mfalme Haile Selassie ambaye ni mfalme muhimu sana katika bara letu la Afrika, ambaye amesahaulika sana, ambaye ndio mtu muhimu kupita viongozi wote kama nilivyosema. Tukitaka kupata historia yake zaidi tutaileta historia ya Mfalme Haile Selassie, lakini kwamba kwa mapendekezo yangu tu ya sasa ni kwamba ziwa linaloitwa Victoria ambalo ni ziwa Nyanza au ziwa Kabarege sijui au ziwa nini huko Kenya liitwe ziwa Haile Selassie. Tuepukane na haya majina ya kikoloni kuanzia sasa. Tafadhalini sana wahusika mnaojua mnahusika na mambo haya, Wizara ya Utalii na Maliasili nchini Tanzania na wizara husika huko Kenya na Uganda, au kama ni swala la viongozi wakuu wa nchi basi mnajulikana, mtafanya yanayowezekana. Tafadhalini sana, lakini ni swala muhimu sana kulizingatia. Haya, asanteni sana. Kwa kifupi mambo yako mengi, tunaendelea ni moja baada ya jingine. Kwa mfano kama kule Uganda, nafikiri ni Uganda, kuna ziwa lingine linaloitwa Lake Edward, sijui Edward sijui kutoka wapi. Kwa nini msingelibadilisha lile ziwa kule mkaliita Lake, mkampa mtu yote chief yoyote wa eneo lile wa miaka hiyo, ambaye ni mtu maarufu ambaye alileta maendeleo vitu vyote inawezekana. Majina yako mengi sana watu muhimu ambao wanaweza kupewa majina ya vitu vyetu, sio lazima tuendelee kubeba na kuangania na kukumbatia majina ya kikoloni. Sawa ndugu wahusika, asanteni sana. Tutaendelea na mijadala yetu kama kawaida. Vitu viko vingi sana, liko lile lake nini ile, achana na mambo mengine. Leo tunazungumzia Lake Victoria. Haya, majina bado yako mengi sana, tutakuja nayo taratibu moja baada ya lingine lakini mapendekezo yangu ni hayo. Na pale nchini Tanzania katika ule mji wa Mwanza kuna lile jiwe moja ndani ya ziwa hilo ziwa Lake Haile Selassie, ambayo ni Lake Victoria ya zamani, ambayo kwa sasa inaitwa Lake Haile Selassie. Kuna pale mjini Mwanza kuna jiwe moja maarufu sana lile linaitwa kwa makosa makubwa sana na uzembe wetu wa kikoloni kuendelea kukumbatia vitu vya kikoloni, lile jiwe linaitwa Bismarck Rock. Huyu Bismarck alikuwa ni mtawala mmoja wa empire ya Kijerumani miaka hiyo wakati wa huyo Victoria, na huku alikuwepo huyo Bismarck. Sasa tunawapa watu ambao walikuwa ni wakoloni, ambaye ni watesi wetu, walikuja kututawala na kutuharibia kila aina ya ustaarabu wetu, tunakumbatia majina yao mpaka kesho. Unaona, tunawasahau watu wetu muhimu. Sasa kwa mapendekezo yangu tu ni kwamba lile jiwe kuanzia sasa litaitwa Mashigila Rock. Kwa nini Mashigila Rock? Huyu Mashigila bwana ni mzee mmoja wa pale mjini Mwanza ambaye ni chief kwa ujumla, ni wale machifu wa kiasili ambao walikuwepo tangu enzi walikuja kutolewa na mkoloni wa Kiingereza, na Mwingereza akabandika machifu wake ambao ndio walikuja ndio machifu wanaoendelea. Lakini walikuwepo machifu wetu asili ambao walikuwa enzi za Mjerumani huko na vitu kama hivyo. Sasa huyu mzee Mashigila ana umuhimu wake sana kwa sababu ana mchango mkubwa sana pale mjini Mwanza. Unaiona ile hospitali ya Bugando pale, Bugando Hill Hospital. Sasa ile hill yote inayoitwa hill ya Bugando, ule mlima wote ule ilikuwa ni eneo lake lile, huyu mzee Mashigila ambaye kama alizulumiwa kwa ujumla alizulumiwa. Kuna
enzi hizo na serikali ya kikoloni, ukachukuliwa ule mlima mzima. Lakini una historia ya ile familia ya Mashigira pale mjini Mwanza, ambao ni eneo kubwa sana ambalo ni muhimu sana, ambalo kila mtu anajua umuhimu wa ile hospitali Afrika Mashariki nzima. Kwa hiyo tafadhalini sana, jina hili ni yule mzee hajawahi kupewa heshima yake yote, amezulumiwa vitu vingi sana, na sehemu nyingine tena kuna mlima mwingine ambao anazulumiwa hivi sasa, ambako amezikwa, anatakiwa afukuliwe kutoka kwenye kaburi lake, ahamishiwe sehemu nyingine, na anatakiwa azulumiwe mlima mwingine ambao ni mali yake, ambao maeneo ya Kigongo Ferry pale. Ni issue nyingine ambayo tutaizungumzia wakati mwingine, pembeni ya hilo ziwa Haile Selassie. Kwa hiyo kwa heshima yake, kuanzia sasa lile jiwe ambalo linaitwa Bismarck Rock litaitwa Mashigira Rock. Mashigira Rock kwa heshima ya mzee Mashigira. Apumzike kwa amani. Na tutaendelea na masuala mengine yanayohusiana na masuala kama haya. Asanteni sana ndugu wananchi wa Afrika ya Mashariki. Kila mwana Afrika Mashariki ajaribu kuzingatia swala hili. Wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda na wananchi wote wa Tanzania. Hili swala ni la muhimu sana, tubadilishe majina ya kikoloni jamani. Na huko Kenya mnayo majina mengi tu. Fikirieni wenyewe ni nini na nini na nini na nini. Na huko Uganda mnayo majina mengi, tufikirieni ni nini na nini na nini na nini. Na Tanzania tunao majina mengi tu. Huu ni moja wapo ni chanzo tu. Lake Haile Selassie ambalo lilikuwa ni Lake Victoria, litakuwa ni Lake Haile Selassie kuanzia sasa. Asanteni sana ndugu wananchi. Tutaendelea na mijadala yetu kama tulivyoongea tena. Wananchi wa Afrika Mashariki kwa ujumla, ni nchi moja hiyo, ni nchi moja, ni mipaka tu tuliyowekewa na Wajerumani iliyowekwa hapa mjini Berlin, katika Berlin Conference, ikawa hii inaitwa Tanzania, hii inaitwa Kenya, hii inaitwa Uganda, hii inaitwa Kongo, inaitwa nini, lakini kwa ujumla ni kitu kimoja, Afrika moja, one Africa. Afrika ni moja. Hii tusidanganywe na mipaka iliyochorwa na rula hiyo hapa Berlin. Hii tunaanza kuifuta taratibu kimawazo na kivitendo. Asanteni sana ndugu wananchi wa Afrika ya Mashariki.